Simba vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Kakamega, wazazi na viongozi sasa wakishauriwa kuwazungumzia wasichana wao kutokana na ongezeko hilo. Mulindi Keri anaripoti. Ni kilio cha kijusi ambacho kilipatikana kimetupwa kwenye ndoo hii karibu na shimo la choo. Hii ni baada ya mwanamke mmoja asiyejulikana kujifungua usiku wa kuamkia leo. Nimepata mtoto. Tulipata kwa mapipa kama ametupa alafu amefunika, alikuwa anataka kufia hapo. Walikuwa wamekataa kushika wote. Mwenyewe ananuka hata hawezi kushika. Lakini nikamhurumia, siwezi kumwacha watu wa kumchukua hawakuwa karibu. Ukipata mimba jameni, wasichana wadogo, tafadhali kuliko kuwa jameni, si umpelekee tu mwenyewe. Wanaume tubembeleze wasichana tukuwapea mimba tafadhali. Wafanyabiashara wa soko hili wamelaani kitendo hicho, wakiwataka kina mama na wasichana kujiepusha na mapenzi ya kiholela. Kwa sababu sisi wasichana wadogo tunajifunza nini kutoka kwa wale wamama ambao wanazaa watu wa kitupa? Msichana mdogo kama mimi sina ile uwezo na ile nguvu yenye ndazaa mtoto nilikuwa na courage niweke kwa litabin. Huyo mtoto ambaye tumeacha kwa litabin, Mungu ameshika mkono, hakutaka akufe. Na wanaume nao pia, mnajua kupeana watoto huku nje wangu na mshughulikie watoto. Na wakati wa corona, by the way, ukiangalia Kakamega County, kiwango cha mimba, watoto ambao kwa na mimba kiko juu pamoja na wamama. Pia wakati wa Kakamega County, wakati mahindi inapokuwa wamama kazi ambao wanafanya kwa wingi ni kuzaa. Licha ya kijusi hicho kuwa katika mazingira hayo kwa zaidi ya saa 8, bado aliokolewa akiwa hai. Mulindi Keri, TV47, Kakamega.